Hamjambo wasikilizaji na watazamaji, karibuni sana katika kipindi cha leo cha Kiswahili. Mimi ni Bwana Moses Opana, na katika kipindi cha leo tunaenda kuangalia fasihi simulizi na hususan maana na dhima ya fasihi. Labda tu kwa kuanza, tuanze na sehemu ya utangulizi. Na katika utangulizi tueleze maana ya fasihi. Fasihi ni nini? Fasihi tumesema kwamba ni sanaa inayotumia lugha kwa ubunifu kuwasilisha ujumbe kumuhusu binadamu na mazingira yake. Sasa tunaposema kwamba ni sanaa inayotumia lugha katika kuwasilisha ujumbe kumuhusu binadamu, basi tutaangalia masuala ya kisiasa, masuala ya kindoa na masuala mengine mengi ambayo yanamhusu binadamu. Lakini tunaposema fasihi ni sanaa, basi inatulazimisha kujua maana ya sanaa. Sanaa ni nini? Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha hisia na fikira za binadamu. Kwa hivyo fasihi inakuwa ni sehemu ya sanaa, isipokuwa kwamba katika fasihi tunatumia nyenzo ambayo ni lugha kuwasilisha ujumbe, tena kwa ufundi. Je, kuna tofauti gani kati ya fasihi na sanaa nyingine? Tofauti ya kwanza kati ya fasihi na sanaa nyingine ni kwamba fasihi inatumia lugha kama nyenzo ya kuwasilisha ujumbe wake, ilhali sanaa nyingine inatumia nyenzo mbalimbali. Kwa mfano, sanaa ya uchongaji itatumia miti ili kuchongwa, ama iwe ni jiwe ambalo linachongwa ili kuwasilisha ujumbe. Kama ni ufinyanzi, basi nyenzo itakuwa ni udongo ambao unafinyangwa ili kuwasilisha ujumbe anaonuia yule ambaye anawasilisha kazi hiyo ya sanaa. Lakini katika fasihi nyenzo ambayo tunatumia ni lugha. Tofauti ya pili kati ya fasihi na sanaa nyingine ni kwamba fasihi inajikita katika muktadha wa wakati na mahali maalum, ilhali sanaa nyingine haijikiti katika muktadha hii. Kwa hivyo swala la wakati wa kuwasilisha na mahali pa kuwasilisha fasihi ni sehemu muhimu sana katika fasihi. Tofauti ya tatu ya fasihi simulizi na sanaa nyingine ni kwamba fasihi ni tendi, hasa tukiangalia fasihi simulizi. Yani kuna utendaji katika uwasilishaji wake, na hata katika fasihi andishi sehemu ya tamthilia na hata sehemu ya riwaya inaweza kuigizwa, na hivyo kwamba iwe ni tendi. Lakini sanaa nyingine kama uchongaji haiwezi kuwa ni hai, hapana utendaji pale. Tofauti nyingine ni kwamba fasihi hutumia wahusika katika kuwasilisha ujumbe, jambo ambalo halipo katika sanaa nyingine. Na hatimaye kwamba fasihi hutumia maudhui pamoja na fani nyingine katika uwasilishaji wa ujumbe, ilhali sanaa nyingine hutumia sura na maumbo ya vitu. Hebu sasa tuangalie fasihi kama sanaa. Kwanza, fasihi inatumia lugha kwa ufundi. Nakumbuka kwamba sanaa ni ufundi wa kuwasilisha ujumbe.
Kwa hivyo ikiwa basi fasihi itakuwa inatumia huo ufundi katika kuwasilisha ujumbe, basi fasihi inakuwa ni nini? Inakuwa ni sanaa. Pili ni kwamba fasihi ina maumbo ama ina sura mahususi kama vile sanaa nyingine. Kwa mfano ukiangalia ushairi, kuna sehemu, kuna maumbo, kuna vipera, kuna mizani na kadhalika na kadhalika. Ukiangalia ngano, kuna ile sehemu ya utangulizi, kuna ile sehemu ya kilele, na pia kuna sehemu ya hitimisho. Kwa hivyo fasihi zote zina maumbo na sura mahususi kama vile sanaa nyingine. Mfanano mwingine ambao fasihi ipo nayo na ambayo inadhibitisha kwamba ni sanaa ni kwamba fasihi usawiri dhamira na au tuseme kwamba inasawiri mazingira kwa ufundi mkubwa. Alafu hatimaye kwamba fasihi ujenga wahusika kwa ustadi mkuu ili kuweza kusawiri tabia na matendo ya binadamu katika jamii. Tupige hatua na tuangalie dhima ya fasihi simulizi katika jamii. Kwanza, fasihi ni kitambulisho cha jamii za binadamu. Fasihi inatambulisha jamii mbalimbali. Kila jamii ina fasihi zake ambazo inatambulisha. Kwa mfano, jamii ya Wakikuyu ina fasihi zake, ikiwemo maswala ya miviga, ikiwemo maswala ya jando na kadhalika na kadhalika. Pia jamii ya Wajaluo ina fasihi zake kama vile Teroburu ya Wajaluo. Kwa hivyo kila jamii ina fasihi zake. Kwa hivyo fasihi hizo inatambulisha jamii hizo. Pili, tumesema kwamba fasihi hutumiwa kupitisha mila, desturi na utamaduni wa jamii kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Hadithi zinaposimuliwa watoto kwa mfano, zile mila, zile desturi na tamaduni za jamii hizo zinapitishwa kutoka kwa wale wazee na kuelekezwa kwa hawa ambao ni watoto. Alafu watoto hawa wataweza kupitisha mila hizo, desturi hizo na tamaduni hizo kwa vizazi vijazo. Tunasema kwamba fasihi hukuza lugha. Kwa mfano, methali inakuza lugha, vitendawili inakuza lugha na kadhalika na kadhalika. Nne ni kwamba fasihi pia huweza kuelimisha. Kuna maarifa mengi ambayo tunayapata kupitia fasihi mbalimbali. Tunaposoma vitabu, tunaposimuliwa hadithi, basi tunapata maarifa mengi. Maarifa hayo ndiyo umuhimu ama dhima ya fasihi. Alafu kabla ya kumalizia ni kwamba fasihi pia hupitisha maadili kutoka katika jamii na kukashifu maovu. Tunaposimulia kwa mfano hadithi ama tunaposoma vitabu mbalimbali, basi tutapata kwamba zile tabia ambazo ni mbaya zinakashifiwa katika hadithi hizo na zile ambazo ni nzuri zinasifiwa ili kuhimiza wanajamii kuendeleza tabia hizo nzuri. Alafu hatimaye ni kwamba fasihi huburudisha. Kwa mfano, nyimbo zinaweza kuburudisha wanajamii zinapoimbwa. Asanteni na tukutane katika kipindi kijacho.